Boss, Rada Mkofiti, manzee, welcome to Form TV, manzee. Tumekam tena, man. Leo tumekuja na ile show ya katero, si mnaijua, ile ya mapilipili. Lazima watu tambue, ama ni aje, manzee. Hivo hivo, cheki Rada ni unasimama hapa. Kapa. Tako pata ya pilipili, lazima unakula. Unajua ni aje, mle stelo ya mangoma. Unajua usiwe unashikanisha anga. Ya lazima ninalanda. Cheki huyu ndo wanatuambia juu ya kuchelewa show. Anza na mimi. Natoka na wimbo. Sibalaka utoka na. Usiana anachelewa show. Sawa. Anza. Tuanze. Bwana. Ukizidi wa pilipili. Alafu hata umeanza nani anarudi ama tunaenda na line. Eh na line. Sawa. Fiti. Sawa. Tuanze. Wewe ungekucha anza. Tato irende muera goro Yesu. So. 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 Sorone mohiyo muno ai ai wewe hakuna anga goma kama hiyo chukua pesa chukua kuna hiyo gani kwani wewe unatoa eh imba tena imba tena eh imba tena so so ulikuwa umesema solo sika chukua kitu sinia samido ako na mpia ah goja hana samido hana hiyo hiyo sinia samido ni wajibu kubiri kuna kula kula sami kula usiongope kuitisa maji direct bako. Yeah. Mi kula, kula kula ni wewe unatuweka tunataka kuendelea. Usteme. Tabu jifanye unataka yeah, kutema. Unataka kutema. Ngoja angalia. Kwa maji. Yeah. Maji yangu haya sipeani maji. Endelea ama manzi alafu sibazi endele te justo ni mwadhani ni mwadhani ni mwadhani ni nimekuwa niko muda baba sijakuibia kegoso yawe wi wegai wanga ishode siranera ni ohingagia wegai wanga ishode twakombalalia. Tamu yako imeisha. Sawa mbona sijuangi mangoma? Shika pilipili. Chukua. Situlia, situlia ni kushow. Shika bro. Kulina kula zote, situlia. Chukua. Shika. Sisi tulikwambia usiku ukiimba. Sawa unataka nikule pilipili zote. Kula. Kula zote. Mwende tuendelea ama? Naendelea ama? Sami ni doka, itale muke nu. Nuguwewe. Shika. Siyo ya wimbo ni ya bahati. Acha adi ni kutafutia kimana. Ya wimbo ni ya bahati. Shika hii. Bahati ni wewe. Hiyo ya nugu. Bahati ni wewe. Anasema lakini kuna hiyo wimbo isipokuwa ni venye amtaki. Acha kujifanya sitema. Kwa nini hamtii goma? Sasa naona mkao ni mchezo. Acha yendele. New position. Son. Sony nendo kaita. Hakuna wacha ujinga. Hakuna ma Sony. Kuna Sony mwenye alikuja juzi tu. Unaambia nani? Sony. 1 2 Sony nendo. 3 4 Hakuna. Bukula. Nini? Ulikona nani alikucheza? Usiku umetema. Nisi wa stema. Siambia na leta kuletea manji. Siseme manji ikuje. Sali mina hiyo. Ni wa
njirire ndiga nene kaiga ndagaku ati nuko kairetu izinge ciothe ni mwana na nasikia sauti nasikia sauti ti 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 tiganewe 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 we da maudu mega iyo ni ona mata kere maigoro kouneko maudu mega monekaga iyo sijaisikia the nganita mu the ngani nini nini ati the yes ni agenja ah cheki huyo ati kwani ni gaga town eh si ndio hiyo ni agenja kwa sababu imba lakini atukuelewi the nganita mu the ngani nini unajisikia hiyo Hiyo ni agenja kaka unajisikia okay sawa endelea boss bwana naona kuna mwenye unatupeleka Mulikuwa na nani tulikuwa na yeye mulikuwa na nani tulikuwa kwa hiyo ni nani yo basi ni apita milako bebe ziliachiliwa jana ni venye mjaisikia mulikuwa na nani tulikuwa na sawa alikuwa na katela acha ujinga alikuwa na katela bwana tubebanga ajishika sawa tu unapita kwa na hiyo wimbo haya kunanga bwana acha itoa inatolewa this week yenye acha mdumu nani uboy kuna venye mnanimbema na Ai. Eh blow na tema. Yati na tema. Lakini kuna mimi mna nimeba wana. Yo wimbo yiko na mimi juu magoma. Mimi spani kubishana. Mimi magoma moja tu. Jeki ni juu ngoma ama kule kitu. Ni juu goma. Hebu wimba. Wandara. Kana kanini keraguo ni nyina kauge ndari kuo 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 ma weke uraruga aya ngangi boka ujui kwanza goma aina ruero kuo ma ke uraruga aya ngangi boka ni nyanani si ni aga sadiwa duo kuo aina ruero ii naimba kuo kwanza kula iki kinono ebu kwanza chukua pilipili tuongea ka ushai nani anakula kula iki kinono ah mimi nataka hii Ata sikuli. Ata sikuli. Abia kula hiyo manusu. Kwa makiura loga. Ebu kula tuongeka umekula. Kula tuongeka umekula. Nukule pilipili ya mwana. Alafu. Bloto anele ama. Yo machozi ba. Yo machozi ba na yu vienye. Mr. Kikina. Misikuli. But at least munipe chance kwanza nifikilia manyimbo. Hata mimi. Iso vitu vienye zinakuja nikalika.